serikali ya majambazi, serikali ya majangili, serikali ya wakora, serikali ya matapeli inaenda kwa kio mtata usiku. Wao nataka kuniambia serikali yetu ya Kenya, kama mimi Nuru Okanga nikikosa nikiongea mbaya, within 2 weeks DCI wamenifikia. Unataka kuniambia DCI hawawezi fikia wale watu waliingia kwa kio mtata? Okio mtata boma yake iko na CCTV, walipasua. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, unatafuta kidonda yenye haitapona. Kama wewe ni mwanaume, kama wanaume wengine, ama kama wewe ni mwanaume kuliko Moi, Moi ndiye alikuwa anaua na Kenya wafanyi kitu. Kama wewe ni mwanaume, tumeshajua kio mtata anakupinga, ndio maana unatafuta sarakasi auliwe. Jaribu kuua kio mtata, try. Try. I repeat. Try. Unajua kitambo tulikuwa tunaona filmu zile za kupigana, alafu hapo chini wanaandika hapo, don't try this at home. Usijaribu hii kitu nyumbani kwa sababu iko na madhara yake. Nataka niambie serikali ya William Ruto ikiongozwa na Kindiki, Koome, tumewazorora jinyu, maangalia viongozi wa Western, Koome na Kindiki. Don't try to kill Okio Mtata. Usifanye mistake ya kuwa Okio Mtata. Mimi kama kijana mdogo najiuliza, kama Okio Mtata anaweza vamiwa kwake saa 8 ya usiku na watu wakimbie, na mimi je, wale maaskari wanalindwa kwa Okio Mtata walikuwa wameenda wapi? Saa zingine sisi tukiongea hapa kwa bunge, wanakaa mahali tudisi hayo, tungine tuko kwa 10,000 tunakaa mahali kunipigia simu kunitisha mama yenu. Mimi nataka niambia DCI yetu ya Kenya, na vitengo zote za usalama zimelala kwa sababu mambo ya maafa imezidi katika nchi yetu ya Kenya. Watu kupotea wamezidi katika nchi yetu ya Kenya. Kumbe hii Shakahola haikuwa Shakahola ya Pastor Mackenzie. Kuna viongozi walikuwa wanaua watu hapa wanapeleka huko, wanaua hapa wanapeleka huko. Saa hii Shakahola ilifungwa, wameshindwa mahali pa kutupa watu. Sasa saa hii ni kupiga watu marisasi direct. Mimi kama Nuru Okanga najua siku moja nitakufa. Kama ni risasi ni sawa, kama ni ukimwi ni sawa. Hey, mwanaume unakufa magonjwa mingi. Unaweza kufa risasi, unaweza kufa ukimwi, unaweza anguka chini na ukufe, yote ni kifo. Hata kisonono unaweza kufa, yote ni ugonjwa. Mr. Speaker, huyo Okio Mtata, tunataka wa Kenya tusimame na Okio Mtata kwa sababu amesimama na sisi. Hapo nimetoka. Rigathi Gachagua anasema Raila Odinga akienda AU, ODM itaanguka. Nataka niambie Rigathi Gachagua leo, leo kwa hii bunge, na unisikize juu unanifuatilianga sana, hata YouTube yangu Gachagua amesubscribe. Unisikiza sana Gachagua. Mimi ni Nuru Okanga na kuambia Raila Odinga, unaona huyo ambao unasema ODM itaisha akienda nje, ujue wakati Raila Odinga alishikana na Uhuru Kenyatta, Ruto alikiona cha mtemakuni. Na wewe ukapa na kotu kubwa, unatoa meno kubwa nje, unasema ODM itaisha. Wewe ndio utaisha, uache Raila Odinga. Mimi nakwambia wewe mwenyewe hauna chama, hauna mbunge, hauna MCA, au wewe ni kama karatasi iliyokotwa ikaletwa ikawekwa kwa meza inadandia kwa vigongo ya wengine. Wewe Rigathi Gachagua ufai kuongea kwa mambo ya vyama. Keep quiet. Don't make noise. Noise maker. Rigathi Gachagua, don't make more noise. Keep quiet. Shout your mouth.
hiyo mdomo wewe ukaita chapu. Usifikiria sisi ni wajinga. Mada ya mwisho mzazifika hili nitoke kwa flow. Wamesema ya kwamba mambo mawaziri wamelala tukiongozwa na huyu Murkomen. Ni kweli. Lakini mimi nataka nikuambia Mr. Speaker, for information, wale watu wanajangia ajali barabara 90% na hawa maskari wanawekwa hapa kuokota 50-50 kabisa. Our traffic police, nimetembea kwa hii barabara, wewe ni mlevi ukiwa na mia unapita, askari hataki kujua umebeba maiti unapita. Na mimi nataka niambie Waluya na Wajaluo, tuko na system nyingine mpya. Mtu wetu akikufa hapa Nairobi, hii stress tunajipea tutuchange 1200, hatuchachanga tena. Tunaenda pale country bus, tunakomboa Nissan na 30K. Tunachukua mwili bila sanduku, tunaweka chini ya viti. Tunachukua 10,000, tunapea driver. Tunasafiri paka Western. Driver akikutana na askari 500. Mia tano. Unafikisha marehemu nyumbani na cheap bay. Cheap. Sababu ya polisi. Hiyo ni cheap. Maiti mingi napitanga kwa hii barabara, hata mtu mtoto amekufa. Juzi nimekuwa nikienda nyumbani, mtu mtoto amekufa, amechukua bag ile kubwa, amefungua, ameweka katikati. Amefunga zip, ameweka juu manguo. Alifika nyumbani. Na akazika. Akifika nyumbani anaweka kwa boma, anapima jeneza. Kwa sababu gani? 200 kwa maskari. Hawa watu wa traffic ndio wanachangia ajali 90%. Ni masikini number one. Na wamenona, wako na ugonjwa. Uwezi pata traffic mkonde. Kama ni mumama anataka kupasuka. Kama ni mzee tumbo matako amenona. Tunataka traffic watolewa kwa barabara, wanajeshi wawekwa hapo. Wakabiliane na hii mambo ya haramu. Somi za Afrika na malizia, nataka nishukuru watu wangu na watu wa bunge wote, na nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Unajua Eugene Wamalwa? Yes. Eugene Wamalwa, mimi nikuwa kwa hii bunge ya Jakaranda. Nataka nikushukuru kwa sababu umeniambia wewe mwenyewe mwezi wa 5 ama wa 6 tunaambatana na yeye paka kwa kina bibi yangu kupeleka mahali paka kwa bibi yangu ndani. So Eugene Wamalwa, I love you so much, thank you and God bless you. Kuwa na hiyo roho, na wewe kuwa na roho mbaya, shauri yako. Hiyo sio kitu ya kuwa na roho mbaya, hiyo ni shukurani. Wajua mtu kama Eugene kuniambia mimi atanipelekea mahari kwa kina bibi ni kitu ya maana sana. Yaani mimi ndio nakula naenda analipa mahari. Hiyo ni kitu ya maana sana. Eugene mimi sijui mimi nitasema nini. Bati so duru. Eh? Unasema mahari unapeleka mwezi wa 6. Eh. Harusi mwezi wa 10 na 12. Bati hizi vitu zote, yes. Eugene Wamalwa ameniambia atanipelekea bombo. Alafu nani anaitwa MP wetu Dunet amenitumia pesa ya ng'ombe moja 30,000. Ameshatuma ng'ombe, hata nimeshanunua. Nimeshanunua hiyo. Dunet amenitumia 30. Eugene sasa tujue atatoa ng'ombe gani. Yaani hii ndoa yangu ni ajabu. Ati mimi ndio nakula. Mimi ndio nakula usiku huo msichana. Lakini wakulipa mahari ni watu wengine. Usijali wana vitu kama hiyo mtakifika. Sasa unamaanisha wale ni wachungaji. Hiyo ni bahati. Hiyo ni bahati. Ndio Mungu anasema ataandaa meza. Mkunde na wafanye. Na mwingine anasema kaya kisiki. Kukuli vitu na inodika alipita miaka ile yote. Hata nikitaka kusoma nisome. Nisipotaka ni wani. Hili kitu ya maana ni certificate tu. Hata nikipata ile maksi ya mwisho. Hili nakuanga D minus. Ama ni D. Mimi nataka nipate E minus. Lakini hapa, I'm very active. I'm very active. So, I'm going
kuondoka. Mimi nataka nishukuru hao viongozi kwa sababu hiyo ni kuonyesha uzalendo, na hiyo uzalendo ni kubwa. Na tafadhali naomba watu wa bunge tuache hii mambo ya kupigana. Mimi mchange pesa ya Nisa mkomboe mkuja harusi yangu. Ulisema kile kwa sababu walileta siasa. Sasa mimi nasema tu mchange pesa ya Nisa mkomboe mkuje nyumbani. Wedding tutakuwa nayo tarehe 12, tutakuwa Wednesday, Thursday. Tupumuzike Friday. Saturday inaendea bibi sasa krasi. Magari itakuwa 130. Magari peke yake. Pikipiki 10,000. Baskeli 20,000. Kuja tu kule na utoe zawadi na urudi kwenye maradhi.